Mtazamaji, kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema kuwa mchujo wa chama hicho kwenye jitihada za kusaka ni nani atakayepeperusha bendera ya chungwa kwenye uchaguzi mdogo wa Kibra utakuwa wa haki na wazi. Akizungumza hii leo wakati wa kujifahamisha kwa baadhi ya wagombeaji hao na wananchi, Odinga amesema kuwa chama cha ODM ni sharti kifanye juu chini ili kunyakua ushindi kwenye uchaguzi huo mdogo ambao umepangiwa kufanyika Novemba 7 mwaka huu. Baadhi ya wajumbe waliokuwa wamedaiwa kujitosa ulingoni akiwemo Irshad Sumbra, Edwin Sifuna na Rosemary Odinga wamesema hawatogombea kiti hicho. Duniani, sivyo? Na baba ameishikilia kwa miaka mingi na iko sawa sawa, sivyo? Kwa hivyo hii mambo ya Kibra, ya kiti cha Kibra sio kiti ya mchezo. Tusilete mchezo kwa kiti ya ubunge ya Kibra. Mimi nasema ya kuwa mimi na hawa wakili wengine ndio macho ya baba pale kotini. Na mnajua ile mambo tulifanya na bado tunafanya zaidi. ODM! ODM! Mheshimiwa mwenda zake kendo kwa talifanya kazi nzuri sana, sio? Kila mtu ataingia, ataendeleza elimu, sio? Na mimi kwa wale walikuwa wanafunzwa na Mheshimiwa kendo kwa wataendelea kwa basari yao na nitaongeza wengine zaidi, sio? Chama cha ODM ina sheria na kanuni zake. Moja ni maendeleo, ingine ni umoja wa wananchi wote, na ile muhimu zaidi ni kufanyia wananchi kazi.